kabisa. Nikisema oza, tunasema oza, oza, oza. Unasema oza, oza, maani, oza. Ona inyo atumia ndauka oza, ukauka oza, oza. Oza. Mwantile mwoto wako, wana kuna ikiko kano oza, oza. DJ, tuende kazi, ni 3, 2, 1, DJ. Uza, uza, jitambue, waambie we ni nani uza. Ehe, waambie. Na waambie kama uko na sponyo, waambie. Waambie, jitambue. Oya, oya, wase. Oya. Kwa sawa. Vipi. Mimi naitwa Platinum. Ehe. Ehe, uko na mori, uko na kimori hivi. Tuwambie kama uko na kimori. Hauna, unataka kimori. Unataka kimori. Oka wewe la pinki, oka. Tuende kazi, tuende, tuende, tuende. Wee, hiyo, hiyo, eno vya kiwe lao ni ya Christmas. Wee, hiyo kwa ya. Oe, kuhigira, hota kunda mahadha. Tuende kazi, DJ. Umeja tuwe live, ni tuwe rolero.
angekoro ndunahoya rutha umenye mamu wangi ni arakwirorera ceceni ni ciothe mitaburuko ini yothe ciothe cia TV ni turero nginya ni andu a Facebook ni turero naona kamera yukita athi ya mweshiwa hana MCA dihari ya gari ni ya GK uwele mweshiwa hana hapo hende ya kujenge na kudunge eha uka mweshiwa uka mweshiwa ona nukwari ya kirendere daweke na uka hondoka nini peke yake ihe mweshiwa hana baile ya kaide mwere mwere wawade tulitaka haha tuwako he mweke ona mweke ni urendere na kuheana ni mweke wa madem mwere wako hotana haha dena besha farifari mwere wako hotana kudance dramu he giri airetu nao demete ino giri ino giri ino giri ni airetu tukwa bile na anake ure okohota na anake ainuke na giri ino airetu ure okohota na anake ainuke na giri ino egi siyati koko mwone ni tura drahe na bia siyati koko ugo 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 mweshimiwa mweshimiwa hana oyurida akuhe vienake ini vienake ene na mweshimiwa ukipewa zawadi na mheshimiwa. Thank you very much mheshimiwa. 1000. Wapi makofi ya mheshimiwa? Madem. Tuanze na madem. Tuanze na madem. Pesa iko. Kujeni hapa mbio mbio. Madem kaa wanne. Ama watatu ama wawili. Wale ambao wanaji. Okay. Ukai. Okay. Hela gani?